then can you list the question? Baba Fahari, the Rikiwa of Pada or Enabagabini. Zambarwana Rungu, Mbada. Uchulanyo, Hatata Sotei, Bokohane Fuko, Shabao, Alisa, Shashu Shukura Salam, Shahu Nisimhanda, Baba Sotei. Thank you.
Imasimetwa kwa mama twani wa gole mda hodi Sabari kwa tekelezo wa katumu kwezi wa tukufu Ewa mando sami alimas Sami alimas Ode shimetwa ewa mando Gabo Muhammad Abdul Soma Gabo Osman Altusia Gabo Mahmudu Adilai Mambai Gabo Koyo Mewa Yemini Hamus Gabo Mbama Maizani Gabo Muhammad Mbaesani Gabo Mananya Hamad Ahadi Gabo Muhammad Mbishiwa Gabo Ela Abdallah Ali Gabo Idris Abela Gabo Hassan Elwakoba Gabo Batroudin Gabo Naim Adiwamas Kwezi wa tukufu Nakera Adiba Gabo Shida ni abezi kuna hii na hali na matikwema Shida ya kena antishi Yeke ya tia antia na yaja Anandia na ina zimana bena Shida ya tukushu Yeme hali ena kujo kisinyahe Tisomona na chomiyo Na sali Majaki wa tasewe Isimia wakunai Haizo kwa zwa tukufu Tratino kakiunu Vijani
uongozi ndani kikao uoneshe kesho bado kikao tuto tafadhali ungana maswali au wasimu sema au chakwenda baraka tu kikao mata mbali karibu bwana chakeli wasima na maswali au wasimu sema chakwenda ni baba tu kikao mtamani wao nene yao ndao
Thank you.
kikao ambacho tunaomba Limau au kayaa Tanzania kayaa ikao hiyo waendeane na nao wanyasi wa Mwanga Chuu wanakushikia roho ya tijela na masimina ya kale umoja leo ni ndani ya chatu ona msokana haya saya wale mahaba mkana wa pinga waanza watangaze waijaza nao na kama kanisi tutakapo kayaa haya saya
Gracias.